Tunataka tumwambie ule mtu wa sinema mingi anaitwa nani ule mtu? Ule sijui anaitwa DCI, ule anaitwa nini? Ule mtu anaitwa Kinoti. Awache ujinga. Huyo bwana Kiboti awache ujinga. Sijui kama tunaelewana. Huyo Kinoti hakuna kitu amefanya kwa hii Kenya ya kisiasa. Yeye ni mtu ya sinema. Anaendesha makesi kwa magazeti. Anatuandikia barua, sijui barua ya kilomita ngapi. Mr. Kinoti, please save your time. Stop writing to us long letters. Leave matters of elections to IEBC. You have no business in IEBC. You have failed as DCI. We don't want you to fail our election.